O al culo. Ni nini unachogopa? Binti mrembo. Kwani wewe nani? Naitwa Mwalukundo. Na huyu hapa ni rafiki yangu wa dhati. Anaitwa Masei. Atakompita wapi? Mwalukundo. Ufanya chochote. Utakufanya kama mama yake. Sikuogopi. Cha urembo si binadamu tumeomba kusaidiana. Na sidhani kama ningeacha kusaidia mrembo kama wewe. Huyo pia binti unayenaye ni binti yangu mimi. Na nilikuwa naomba unisaidie. Unajua cha urembo? Ni mengi nimepitia na mengi maovu. Naomba unisaidie mwanangu, maana na watu wanatafuta. Tuwe pamoja Mwalu, na sisi waga pamoja Mwalu, na kama kanda yake ukuniona, jua siko mbali, maana mimi kivuli chako yeye.